Najua se, naitwa Boniface Mwangi, mimi ni msa wa starehe. Niko starehe, niko Landmawe. Landmawe, hapa ni Ram Stadium. Tuitanga hii place Ram Stadium, lakini ito Landmawe Grounds bado. Hapa ndio Mariga, alijule kucheza ball hapa. Mariga ni boya Mudhurua, amelelewa Mudhurua. Hii ni stadium ya mawe, buangalia hapa. Stadium ya mawe. Mariga alienda Sweden, akaenda Inter Milan, akacheza ball. Ajasaidia wa mtaa, kucheza ball sika kukimbia. Uko na marafiki zako, uko na maclassmates, maschoolmates. Hada kuja wameniaje, shukra ni memekido huko juu, ni wameke stadium. Hakuna kitu wamesaidia watu wa Mudhurua. Eh, angalia. Hino grao Mariga melelewa. Hino grao Mariga melelewa hapa. Kuna kazi mefanya? Hakuna, angalia hapa, hii ni sewage. Sasa niulize Mariga kusema ukweli. Kama nyumbani, charity begins at home. Charity begins at home. Kama Marigo jafanya kazi yote mtaa yetu, utafanya nini huko? Au watu utafanya? Acha kudanganya watu. Yeye anda kibira kudanganya watu huko kama kwake ajitengeneza, utatengeneza kwa jirani ajitengeneza kwako. Amezaliwa hapa, angeanza na hapa. The last time Marigo alikuja hapa, alikuja kufanya advert ya betting. Siku leta hapo anakuja kuleta mkokoteni kwa wao na wanafanya garbage collection hapa. Ama maendeleo yote, jamali kama hapa kama vijana ni aje. Kwa ni maextra nafanya movie, wanu endo fanya, watu endo wanze kubet. Mariga, umekosea wasewa Landmawe. Kasi wa shindua, anakusajia kibira na chapa na metoka, mezaliwa, melelewa, pali memtoa, ampata doo. Yo ground umemtoa kapata doo. Mbona aje ashuliki grau hii hapa mtai.